Kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameunga mkono kupitishwa kwa mswada wa fedha akisema ni muhimu katika kuimarisha uchumi wa taifa hili. Gavana akiongezea kuwa mswada huo utasaidia kuhakikisha madeni ya serikali yanalipwa mbali na kusaidia kuimarisha maisha ya wananchi. Ntutu alisema haya katika kijiji cha Rongena wadi ya Mulot Narok Magharibi katika maombolezi ya mzee wa jamii Kiplangat Arap Kwech aliyefariki akiwa na umri wa miaka 100. Gavana alimtaja marehemu kama rafiki wa familia na mpatanishi wa jamii za Masai na Kipsigis zinazopakana katika eneo hilo. Rais anafanya nini? Na gavana anataka pesa ya kwenda kufanya maendeleo. MPs wanataka pesa ya kwenda kufanya maendeleo. Wafanyikazi wa serikali wanataka kulipwa pesa ya mshahara. Na hakuna kitu, iko zero. Zile madeni ya serikali nyingine imechukua. Sasa ilikuwa imefika wakati tulipe. Tungefanya nini? So, ukisikia mambo ya taxes, ati inasemekana wananchi wanatajua, hakuna kitu kama hiyo. Wacha watoshi kama mimi na wao ambao wako kwa hii red carpet tulipe hiyo taxes, lakini hakuna mama mboga ama nyinyi ambao mnalipa hiyo taxes ambao mnasikia wanazungumzia huko.